Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, yeye ambaye ni Mungu mwenye nguvu. Bwana ni mwema sana, na kwa wema wake leo anakuletea Zaburi 27, zaburi ya ulinzi, zaburi ya mashambulizi dhidi ya mwovu ibilisi, zaburi ya mafanikio, zaburi ya ushindi. Na katika zaburi hii Bwana wako anataka ujue, somo la leo linasema ulinzi wa uhakika na ushindi katika kila shambulizi. Tunasoma tu Zaburi 27 na ule mstari wa kwanza. Bwana ni nuru yangu ya wokovu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa zaburi hii. Rekebisha sasa masikio yetu, fungua ufahamu wetu, fukuza giza ambalo ibilisi ameliweka ili neno lako lisinase katika ubongo wetu, ili tuweze kuwa wacha Mungu. Saa hii neno lako likapenye katika jina la Yesu Kristo, amen. Katika zama zote, bila kujali mahekalu hayo yalikuwa ni ya kicha Mungu au ya kipagani, hekalu au patakatifu, mahali ambapo palikuwa ni mahali palipotambulika kuwa ni mahali salama, palijulikana ni sehemu salama kabisa. Miji ilipokuwa ikivamiwa, wakibanwa kila kona, wananchi wote walikimbilia sanctuary pale patakatifu pa hekaluni. Hata ulinzi wa mji waliposhindwa nguvu, walinzi nao walikimbia. Sehemu ya mwisho ya kuchukulia ushindi katika taifa lolote la kipagani au la kicha Mungu zamani ilikuwa ni hekaluni, kwa sababu iliaminika pale ndipo sehemu salama na ngome ijengwa salama. Na hata katika anguko la Yerusalemu, walipozingirwa na majeshi ya Tito kutoka kule Rumi, walikimbilia hekaluni. England na katika Roman Empire karne ya 4, hata wale makanisa waliyachukulia kama hekalu. Hata kama mtu akiwa ameua mtu, akikimbilia hekaluni anahesabika kuwa ni salama. Kwa hiyo mtu huyo alikuwa hawezi kufanywa chochote, akitoka na hekalu utaratibu mwingine sio ule wa kuuawa wa mwanzo. Kwa hiyo hekalu ni sehemu sahihi, na neno Zaburi 27 inakuingiza katika hekalu la Bwana, kwamba hapo ni mahali salama kabisa. Na nina habari njema kwako kama Mkristo, unao upendeleo wa kukaa katika patakatifu pa Mungu wako sana, pa mbinguni. Ndio maana ile kitabu cha Waebrania 4 kinakuita kwamba na mkikaribie kiti cha rehema. Kiti cha rehema ni mahali anapokaa Mungu, patakatifu pa mbinguni. Na Zaburi 27 tusoma mstari wa 4 mpaka wa 6, kisha tusoma Zaburi 71 mstari wa 3, tutapata mambo hapa. Anasema, neno moja nimelitaka kutoka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolifuata, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya, atanisitiri katika sitara ya hema, na kuniinua juu ya mwamba. Na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka, nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake. Nitaimba, naam, nitamhimidi Bwana. Uwe kwangu mwamba wa makazi yangu, nitakakokwenda siku zote. Umeamuru niokolewe, ndiwe genge langu na ngome yangu. Hata wewe mtoto wa Mungu, ukikaa katika hekalu la Bwana kwa jinsi ya rohoni, uko mahali salama. Lakini hii bado imekaa kwenye fumbo, bado kama haileti uhalisia hivi. Maandiko bado yanataka kitu, yanakusogeza karibu sasa na hii concept na hii wazo. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 3:16 na Wakorinto wa kwanza 4:19 anasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu, ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Hii ni 6:19, napo wanasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Unaingizwa kwenye hoja ya hekalu. Sio tu hekalu kama jengo unaloenda kuingia kule patakatifu kwa Mungu. Sasa hivi amekutoa wazo la kutoka kule. Wewe mwenyewe ni hekalu. Wewe mwenyewe sio mwili wako, ni hekalu la Mungu. Popote unapotembea, tambua umo hekaluni mwa Bwana. Na kama unamwamini Yesu, hii nayo iwe kwako hualisia. Sikiliza, mwili huo sio wa kwako, ni wa Mungu. Nimekuwa nikisema mara nyingi, uliwekwa tayari ili aje akae humo siku nyingi sana. Na hivyo mwili wako ni wa thamani sana machoni pa Mungu. Mungu anaangalia kama hekalu, mahali salama kuliko mahali pote ulimwenguni.
lazima ulinde kwa uzuri. Mtumishi, unamaanisha nini? Mbinguni tumealikwa kuingia kukaa katika hekalu la Mungu kwa jinsi ya rohoni na Mungu wetu, lakini akaona haitoshi, amerudi kwetu, ametuambia sisi wenyewe ni mahekalu, ndani yake anakaa yeye Mungu. Hivyo ni mahali salama kuliko mahali popote ulimwenguni. Sisi ni mahekalu yanayotembea, iwe mchana, iwe usiku, iwe mvua, iwe jua. Tambua tuko salama dhidi ya mashambulizi ya adui, kwa kuwa Mungu mwenyewe aliye ndani yetu. Hekalu hili ni la kwake, atalilinda kwa wivu mkubwa dhidi ya wavamizi wote. Naye anasema katika Isaya 50 mstari wa 7 na 8, maana Bwana Mungu atanisaidia, kwa sababu hiyo sitatahayari. Kwa sababu hiyo nimekaza uso wangu kama gumegume, nami najua ya kuwa sitaona haya. Yeye anipatiaye haki yangu yu karibu. Ni nani atakayeshindana nami? Na tusimame pamoja. Ni nani aliye hasimu yangu? Na anikaribie basi. Haya alitambua nayo yasema haya, na wewe tambua, yatakupa nguvu katika maisha yako. Mithali 3:25 na 26. Usiogope hofu ya ghafla, wala uharibifu wa waovu utakapofika, kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako, naye atakulinda mguu wako usinaswe. Kwa Bwana alindi kila kitu. Bwana alindi kila mtu. Bwana analinda mahekalu yake. Chagua kuwa hekalu la Mungu. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yako. Na sasa hii isikufanye uone kuwa wewe ni wewe muda wote basi ni wa kuindwa na kushambuliwa. Wewe hata una uwezo wa kushambulia na kufukuza nguvu za adui. Umepewa mamlaka ya kushambulia pia na kufunga mageti ya adui. Soma kitabu cha Mwanzo 22:17. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Utamiliki mlango. Sikiliza, zamani mlangoni au kwenye mageti ndipo palikuwa ni influential area, ni eneo lenye ushawishi. Ukishinda kwenye mageti umeshinda mji. Mungu anasema utamiliki malango ya adui zako. Adui yako Ibilisi na mawakala wake wanaokusumbua, mwambie Mungu, nimetambua leo ninao uwezo wa kumiliki na kuingia na kuteka nyara za adui na kupita bila kusumbuliwa chochote. Kwa hiyo hata adui aliyekuingilia ni Ibilisi, ni wachawi, ni majini, umepewa mamlaka ya kuwafukuza. Zaburi 18 mstari wa 29, 37 mpaka 40 anasema, kwa maana msaada wako kwa msaada wako nitafuatilia jeshi, kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta. Haleluya. 37 anasema, nitawafuatilia adui zangu na kuwapata, wala sitarudi nyuma hata wakomeshwe. Nitawapiga wasiweze kusimama, wataanguka chini ya miguu yangu. Nawe hunifunga mshipi wa nguvu kwa vita, huniitishia chini yangu walioniondokea. Naam, adui zangu umewafanya wanipe visogo, nao walionichukia nimewakatilia mbali. Haleluya. Wewe ni mshindi zaidi ya washindi katika Kristo Yesu aliyekufia. Adui wa mwisho anayeogopwa dunia nzima ni kifo, lakini tunapewa na ushindi dhidi ya adui kifo. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:26 anasema, adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti, hata kifo. Sio tu upaswi kukiogopa, bali una uwezo wa kukipindua, kwa kuwa ile siri nilokufundisha jana, uzima wa milele, ukiupokea huo, huna hofu na kifo tena. Kufa inakuwa ni faida na kuishi inakuwa ni Kristo. Namaliza na Isaya 54:17, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na hakika yao itakayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Mwambie Mungu, nifanye hekalu linalotembea, ili nisiogope chochote isipokuwa kukukosea wewe tu. Mungu akubariki sana.
Basi tuombe. Baba wa mbinguni, mtoto wako amekaa na vitisho muda mrefu, lakini Zaburi yako 27 leo inatufungua dhidi ya vifungo vyote vya hofu. Basi mbariki, mlinde katika kazi zake, mlinde katika mipango yake, asiogope chochote ila kukukosea wewe. Ikiwa alikuwa mbali na wewe Bwana, mpokee zaidi leo anapokujia, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mkuu, muweza wa yote. Amen.